kutoka jina la Bwana. Yesu. Bwana awe nanyi. Awe roho yako. Mungu naye libariki na kuvitakatifuza vitu vyote kwa neno lako. Na kuomba uzibariki shela hizi na medali hizi za mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, somo na msimamizi wa shirika, ili watakaozivaa wawe daima na moyo aliokuwa nao mtakatifu Teresia, ambao ni moyo ule wa kama mtoto anavyomtumainia mzazi wake. Na kuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Daima kuwa mali ya Bwana, nawe uwe pia mtumishi na shahidi wa ufufuo wake. Thank you.
Kitabu hiki cha neno la Mungu nikusaidie kujifunza upendo wa Mungu na wa wenzako kama mtakatifu Teresia somo na msimamizi wenu. Yale utakayokuwa umejifunza Mungu kayaishi na kuwafundisha wengine. Mungu Baba mwiza wa vyote, wewe unayefahamu udhaifu wa wanadamu, na kuomba uangalie kwa wema hawa waliojiweka wakfu kwako, wanimilie baraka zako, iwaimarishe katika udhaifu wao. Agano haya waliyoyafanya pamoja nawe, na kwa kuwa ni wewe uliyewachagulia maisha haya, wasaidie wawe waaminifu katika ukamilifu, wawe daima imara katika kukutumikia, na hatimaye wafikie uzima wa milele. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.